Inom 2024 Usiku wa kimataifa wa rehema umerudi tena. Christ Mandate and Power Ministries International chini ya mtumishi wa Yesu Malakai Joseph wanakuletea usiku wa sifa, usiku wa kumabudu Mungu aliye hai, usiku wa ushindi, usiku wa ishara na maajabu. Mtumishi wa Yesu Malakai Joseph atakuchukua kiwango kingine kupitia neno la Mungu, unabii thabiti, ishara, maajabu na miujiza. Ni tarehe 29 ya mwezi wa 3 2024 katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Muda ni kuanzia moja jioni na kuendelea. Waimbaji wa nyimbo za injili ni pamoja na Neema Gospel Choir, Agape Gospel Band, Ufunuo Gospel Choir, Joel Lwaga, John Lisu, Ambwene Mwasongwe, Soravo, Bella Combo, Martha Mwaipaja, Smartboy, Venance Malakai na Christ Mandate Voice. Ni usiku tunaokutana pamoja ili kufurahia uwepo wa Mungu. Usikose.